Habari, kwa mara nyingine tena ni mimi mtayarishaji wako wa kipindi cha AutoCAD Bwana Richard Mgodo. Leo tunazidi kusonga mbele zaidi katika sehemu yetu ya tatu. Tunaenda kuangalia jinsi ya kuchora mstari na kuchora duara katika AutoCAD. Lakini kabla ya kwenda mbele zaidi, tujikumbushe sehemu yetu ya pili ambayo tuliiona hii sura ambayo tuliita ribbon. Imebeba vitu vingi sana. Na katika ribbon hapa kuna tools ambao kuna modifying tools na drawing tools. Sasa leo tutaenda kuangalia zile drawing tools ambazo ziko ni line na cycle, ambao line ndio mstari, cycle ndio duara. Tunaenda kuziangalia leo. Kwa hiyo sasa tunachoraje hii line yetu ambayo ni mstari? Cha kwanza tutakiwa ugonge, click, njoo katika sehemu yako ya kuchorea, itakwambia specify first point. Kwa uta click sehemu ya kwanza, atakwambia specify next point. Katika command yako bar uta specify next point yako, utaiona hii hapa. Alafu sema escape, itakuwa sema escape. Ukisema escape utakuwa ushachora mstari wako. Okay? Tuzidi kusonga mbele, tuangalie tena. Chukua line, njoo katika sehemu yako ya kuchorea, specify first point. Ukija hapa itakwambia specify next point. Nenda na crosshair yako, next point yako unapoitaka ni kokote. Aidha hapa unaweza ukaklik tena afu ukasema escape, itakuwa umeshachora. Labda unataka kuchora kwa vipimo. Unachoraje kwa vipimo? Unafanyaje kwa vipimo? Chukua mstari wako, unataka kuchora mita 2. Specify points yako hapo, umesha click. Mita 2 naandikaje? Mita 2 katika AutoCAD ni 2000, maana inakuwa ni milimita 2000. Kwa hiyo utaandika milimita 2000 here. Utajiona. Unataka kuchora mita 4. Katika AutoCAD mita 4 utachoraje? Utachora milimita 4000. Utaita. Sasa labda unataka kuchora umbo lako la mstatili. Umbo lako la mstatili lenye ukubwa wa mita 4 kwa mita 2. Kwa hiyo katika AutoCAD utachora mita 2000, mita 4000 kwa mita 2000. Utaspecify first point yako hapa, utakuja next point yako, utasema mita 4 ambayo ni 4000, utaweka 4000, utashusha chini tena crosshair yako, utasema nataka mita 2 ambayo ni 2000, utaweka 2000, utaenter, utakuja zako hapa mita 4 ambayo ni 4000, utaweka 4000, utaenter, utakuja juu utasema 2000 ambayo ni mita 2, utaandika 2000 yako, utaenter, utasema escape, itakuwa ushachora umbo lako la mstatili lenye mita 2, mita 4 kwa mita 2. Kuhusu kuchora line, mpenzi msikilizaji, nadhani umenisikiliza vizuri na umeona jinsi inavyofanya inavyochora. Sasa tuende tukaangalie tunachoraje cycle. Cycle unachora, kuna chaguzi mbili, kuna center radius, kuna center diameter, kuna 2 point, kuna 3 point, kuna turn radius, kuna turn. Kwa tunaanza center radius. Una click hapo, una specify kama kawaida center point yako ni hii. Alafu unaweka radius yako. Labda unasema 200, naweka 200. Kwa hiyo hii. Kwa hiyo center radius 200 yako imeanzia katika point hii na imekuja hapa. Sawa? Kwa hiyo tunakuja tena kwa chaguzi nyingineyo, inasema center diameter. Una click tena, anakuambia specify point yako ya kwanza ambayo utagonga hapa, afu utaweka hiyo diameter yako 200. Utajiuliza kwa nini hii ni ndogo, hii ni kubwa? Jibu, hii kwa sababu 200 yetu inaanzia hapa inakuja hapa, yani center radius. Lakini ukija hii 200 yetu inaanzia hapa inakuja hapa, ni center diameter. Lakini mpenzi msikilizaji, kuna kuchora kwa kutumia 2 point. 2 point hapa unachora vipi? Kwa mfano hapa umechagua 2 point yako. Unasema nataka kuchora 2 point, unagonga 2 point ya kwanza, point ya pili hiyo hapa. Anakuambia nataka kuchora kwa kutumia 3 point. Utachora 3 point yako 1 2 3. 3 point. 1 2 1 2 3. Yeah. Kwa unagonga sehemu zako 3. 3 point, nagonga point yangu ya kwanza hii hapa, ya kwanza, ya pili, nakuja hapa 3 point ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ushachora.
Sasa unakuja tena unataka kuchora kwa kutumia tan radius. Tan radius. Unataka kuchora umbo lako la tan radius. Unachoraje umbo lako la tan radius? Unakuja hapa. Unasema tan radius. Weka 1000 tuseme. Shaona imegonga tan yako radius. Kwa hiyo tan imegusa. Ni mistari ambayo ni tan, ni mistari ambayo inaingia kwenye cycle, inagusa cycle kidogo. Unataka usome ni tangent line. Kwa hiyo ni tan. Kama unataka kuchora tan. Kwa hiyo unasema ni tan. Umeshachora. Niseme asante ndugu mtazamaji kwa kuweza kunisikiliza. Hivi ndivyo tumeweza kuona tools zetu ambao ni drawing tools, ambayo ndio tumeiona ina line tools na ina cycle tools. Lakini drawing tools imebeba command nyingi sana. Usikose kuwa na mimi katika kipindi kijacho, sehemu yetu ya 4. Tutaenda kuangalia baadhi ya tools zinginezo ambazo tunatakiwa tuzijue katika masuala ya uchoraji. Naomba uwe na mimi katika mfululizo wa hizi sehemu ninazozitoa na maanisha episode. Usikose kuangalia hata moja, ujifunze. Na kama kuna swali lolote, samahani, tembelea katika video yangu za YouTube, comment, uliza chochote, nitakujibu. Naomba unapoangalia video zangu like na ushare, kama hujaelewa pia ucomment. Niseme asante kwa kuangalia video yangu. Sema bye bye, tukutane tena katika kipindi